mtu ambayo amebebanisha, mambo ambayo umeweka ndani ya moyo wangu. Mungu akitazama moyo wako akiona vile uko, hivyo ndivyo tu anakutazama. Bwana Yesu apewe sifa. Anatakanga moyo ambayo mnyololo, anatakanga moyo ambayo msafi. Na unapokuwa hivyo, Mwenyezi Mungu anakutazama na anakuuliza, mtoto wangu unahitaji nini? Bwana Yesu apewe sifa. Na ile chochote ambayo utakuwa unaomba, Mwenyezi Mungu anakupatia. Tuko laini ya sita. Adwa kwa mahita maria meruka, ne mweko menya, na mwetekia ati, niene nie gai, na ati niene nie deroiga, owo, wapendwa my sister, my brother. Hakika ukweli ya subuhi ya leo, Mungu amekunenea na kuapia, yeye ndiye anasema, sema amen. Amen. Yeye ndio anasema, ati wale walikuwa wamenena mambo yako, wale wamekuwa wamekufanya mambo ambayo hayakufurahisha Mwenyezi Mungu. Mimi ulikuwa na pesa mingi, lakini saa hii ukitika kureti, hakuna kitu uko nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni akina nani walikaa chini, haijalishi ni akina nani walikunena, haijalishi ni akina nani walifanya dhabihu ya aina gani, lakini asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu anatuambia tutapokea baraka zetu na Mungu atatubariki mara tena. Bwana Yesu apewe sifa. Usikufe moyo kamwe. Bwana apewe sifa. Kuna wakati nilikuwa nauliza Mungu, kwa sababu umeniambia niache kufanya hivi, nitakuwa natoa wapi fedha? Bwana apewe sifa. Wapendwa, wacha nikwambie, wakati nilikata kauli ya kumtumikia Mungu, sijawahi pungukiwa na yale Mungu alikuwa ananinenea. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo naona baraka hata kuliko wakati nilikuwa nafanya mambo 1 2 3. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo my sister, my brother, kumbali kuanzia siku ya leo, kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu anafanya, kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu anakutendea juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo pelekana na huyu Mungu, jipeane kwa Mwenyezi Mungu na Mungu atakubariki na atakutendea makuu. Bwana apewe sifa. Tuangalie laini ya saba na tuone vile Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo anataka kutunenea. Kaenege keno kenene kuona mutumuo uroka agereide ngongo ini. Bwana Yesu apewe sifa. Alehete uhoro mwega, alehete uhoro mwega. Aranyirina uhoro wa thayu, aramenyithania uhoro mwega wagukorwo arera Sayuni atere, Ngai waku niwe riu urathamaka. Sema amen. Sema amen mara ya pili. Sema amen mara ya tatu. Mungu wako sasa ndio atasema. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi mahali umetoka kukoaje, haijalishi marafiki wako walisema nini, haijalishi waka mtu wenu walifanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini saa hii Mwenyezi Mungu anasema, Mungu wako ndiye atasema. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wako ni mungani? Ni ule Mungu ambayo aliumba nchi na dunia na kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndio Mungu tunaongelelea asubuhi ya leo. Na huyo ndio Mungu ambayo atatawala ndani yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri uweze kutazama vizuri. Na pia Mungu, hakika ukweli wewe ndio utakuwa ndani yangu. Wewe ndio utasema. Wewe ndio utanimulikia njia. Wewe ndio mwangaza wa maisha yangu. Wewe ndio mwangaza wa familia yangu. Wewe ndio mwangaza ambayo kwa jamii yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na unaposema hayo yote, Mwenyezi Mungu amefungua masikio yake na atakusikia na atatimiza haki zako zote. Amen. Amen. Atelele aliamara aragira itora mara ugereria othe hamwe makoigereria makiruhagia nikuona marona na maitho mao Mwathani agisoka Sayuni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wale walikuongelelea mambo yako ikaisha,
Mwenyezi Mungu amesema ni yeye anasema. Kuanzia siku ya leo, asubuhi ya leo, tazama na kinywa chako useme. Kuanzia siku ya leo, baraka zako Mwenyezi Mungu amekurutia. Baraka zako Mungu ameitazama. Baraka zako ziko na mwakaza. Wale walikuwa wamekuweka giza, kuanzia siku ya leo watakuwa wakiulizana, huyo ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati nilienda mahali watu wakaulizana, na huyu ni fulani kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu kuna mtu amefanya kazi, ndio niweze kusimama vile nimesimama, na kuongozwa na Roho Mtakatifu, na kuongozwa na Mwenyezi Mungu, ndio ilibidi waulizane hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe nataka siku ya leo, kuanzia siku ya leo, mahali popote utakuwa unakanyaga, watu wao wanaulizana, huyu ni ule tunajua kweli ama ni mwingine? Bwana apewe sifa. Na wewe ndio wewe tu, kwa sababu baraka zako sitakuwa juu. Tuangalie laini ya 10. Mwanani ni yego tomera guwa kogu wake. Unimakani ni yego tomera guwa kogu wake godehu. Akionagwa ne dolele siode. Ituli siode siade ne ikuona uhonoka niya wagai. Amen. Thank you Jesus. Hakika ukweli, Mungu anatukanyagiza hatua kwa hatua. Ati yasio mawo dine kanetie. Mungu wataona venye Mwenyezi Mungu wako amefanya. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalizi kama duka lako haina stoko. Haijalizi kama kazi unafanya haina stoko. Lakini kuanzia siku ya leo, anza kudai kwa Mungu na umwapie, nataka stoko. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kazi ile nataka. Bwana apewe sifa. Na ukienda mbele za Mwenyezi Mungu, ambia Mungu kenye unataka. Usimwambie hivi na hivi. Kuna kitu moja niligundua kwa maombi. Ukiambia Mungu mambo mingi inapangana kwa laini, anakuuliza kwa hizi kazi zote unataka gani? Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni kazi unataka, ambia Mungu nataka kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni broti unataka, ambia Mungu nataka hii broti. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifanyiwa broti, mwambie kile kingine unataka. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo uweze kupelekana na yeye hatua kwa hatua. Bwana apewe sifa. Amen. Vyei vyei umai Babylon, inywe mwokuwa ido iria, mwenye mwokuwa ido iria nyamule siya hekaru. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika ukweli tumepewa kila kitu. Tumeonyezwa njia zote. Tumejifunga metagoma tu, magaraita, mabara. Bwana Yesu apewe sifa. Mtungaji wetu ametuonyesha vile ambayo tunajifunga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati tunaambiwa tuamuke, ni wakati wa kuamuka na kuenda mahali Mwenyezi Mungu anatuambia tuende. Bwana Yesu apewe sifa. Korwa imore aderu mokiuma huo. Bwana apewe sifa. Wacheni tukuanga watu wasafi. Wasafi ni kukua roho yako ujabebanisha. Roho yako hakuna mambo ambayo inasuia Mwenyezi Mungu aweze kutembea pale. Tunapoendelea kumalizia laini ya pili. Mutiko imekuwa na ihenya kana taado maregara. Mwadhani newe uku mutogoria gai wa Israeli. No we uku koruo o haria dhuda aru. Amburu kende. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati ambayo unatumikia huyu Mungu, wakati ambayo unaona yale Mungu amekutendea, wakati ambayo umeona umebarikiwa, usitoke kwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wetu tunabarikiwa, ngo tuseme kama hii sina. Umebarikiwa, lakini unajitazama unaona, mimi sio wa klasi kwa hii sina. Bwana Yesu apewe sifa.
unaanza kuenda na huko unatafuta makanisa ile makubwa, unasikia ati iko na sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu amekubariki kutoka hapa. Usitoroke hapa. Kaa hapa umebarikiwa. Kaa hapa umepata miujiza yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa hiyo ni miujiza. Kuna ingine inafuatana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ingine inafunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati inafunguka one by one, na wewe kuwa unabariki sina lake. Watu wengine tunasemaga, mimi siwezi nikapeana hiyo pesa kwa kanisa kwa sababu napeanga huyo mchungaji. Mwapendo, wacheni nimwambie, sio mchungaji unapeanga, unapeanga Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna wakati nilipokuwa na ibada hapa mwezi wa pili, na kukawa kuna wakati mwingine nimepatwa na jambo fulani. Niliambia Mwenyezi Mungu, kumbuka ile ibada uliniambia nifanye, na nikawekelea kwa dhabihu kwa orota yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilimkatiletia nikamwambia, naomba na wewe uweze kuniokoa maharaniko. Mungu alisikia sauti yangu na akakumbuka hiyo dhabihu nilipotoa. Kwa sababu wakati nilitoa, niliambia Mwenyezi Mungu, ni wewe nimepatia, sio mchungaji wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye wakati wowote unatumwa utoe dhabihu yoyote, utoe sadaka yoyote kwa Mwenyezi Mungu, sio mchungaji unapeanga. Bwana Yesu apewe sifa. Unapeanga Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu wakati umempatia anawekaga mahali kwa store. Wakati utakuwa na shida, ukimkumbusha na yeye anakutimizia. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ni vizuri tuambie Mwenyezi Mungu, tumwambie ni asante kwa hayo yote ametunenea siku ya leo. Ametutoa kwa vita, amekuja ametuokoa, na sasa tumeanza kutembea na miguu yetu kwa njia ikine. Naomba tusimame na miguu yetu, na ndipo tuweze kuambia Mungu. Apia Mungu Kenya unataka asubuhi ya leo. Kenya unaitiza siku ya leo. Hiyo ndio Mungu atakutimizia. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tuweze kusimama na miguu yetu. Kusimama ni kuheshimu Mwenyezi Mungu na kumwambia Mungu, hakika ukweli niko mbele yako. Apia Mungu jambo yenye unataka asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Mwana na Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu, wewe ni kimbilio na nitegemeo ya maisha yetu. Baba, asante kwa watoto wako na watungaji wako asubuhi ya leo. Mungu wetu, walikuwa wamepigana vita kubwa kutoka maishani yao. Asante kwa siku ya leo, umewaokoa mmoja na mwingine. Baba, wengine tulikuwa tumevivia, Baba yetu wa mbinguni, wengine tulikuwa tumeshindwa, je tutatoa wapi? Lakini kupitia neno lako na siku ya leo, Isaia 52, Baba, umetunenea ukatuambia, kuanzia siku ya leo tuamuke tena, kuanzia siku ya leo utatushika mkono, kuanzia siku ya leo utatuonyesha njia ile ambayo tutapitia. Asante kwa wema wako na utukufu wako na Roho wako Mtakatifu. Ongoza watoto wako na wachungaji wako asubuhi ya leo. Mungu wetu, naomba nikinyenyekea mbele zako, mbele ya madhabahu yako, watimizie Mungu wetu chochote wanakuitisa. Baba, wengine wanalia kwa mama tofauti, Baba, wengine wanalia juu ya ministeri yako kuwa chini, Baba. Naomba uweze kuinua na Roho wako Mtakatifu. Wainue katika jina lako la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwongoze, Baba yetu wa mbinguni. Wengine walikuwa na giza ndani ya maisha yao. Naomba uweze kuwafungua na Roho wako Mtakatifu. Mwangaza wako uweze kuendelea kwa kila mmoja, Baba. Katika jina lako la Mwana na la Roho Mtakatifu. Changaza watoto wako, Baba yetu wa mbinguni. Wangazia mwangaza wako, Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa kuwafungua, Baba wetu, ile ambayo minyororo walikuwa wamefungwa. Jina lako litukuzwe, jina lako linuliwe, jina lako lihesimike. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, my Jesus. Baba, nanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo. Mungu, ninasema ni asante. Baba wetu, wewe ni Mungu, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo ya maisha yetu.
Umenena kupitia Isaia 52 baba. Hati sisi tulikuwa tumelala na tumelaliswa baba. Lakini umesema ni wakati wetu wa kuamuka. Baba tumekubali kuamuka na kukanyangizwa hatua na wewe. Kupitia mchungaji ambaye umempeana ndani ya ishi na baba. Tumekubali kukanyanga hatua kwa hatua. Naomba mwangaza wako uweze kuangazia kila mmoja kwa hisi na baba. Jina lako linuliwe, jina lako litukuzwe. Katika jina lako la Mwana na la Roho Mtakatifu tuseme amina. Amen.